land that is reserved for construction of Islamic University. These are public investment. Na nataka wananchi mwelewe ya kwamba hiyo plan haijafanywa na county government ya Mandera. Imefanywa na town council. Na wajibu wetu ni kuhakikisha tu hiyo ardhi hiyo mipangilio iliyotengewa inadumishwa ili kuhakikisha wananchi kwa jumla wanaweza kufaidika kutoka kwa hizo ardhi. Nataka watu wasiweke siasa katika mambo ya maendeleo ya jamii mzima. Hiyo ardhi si ya mtu binafsi, ni ardhi ya institution. Na ninashukuru idara ya security kwa ile msaada mmetupatia kuhakikisha hiyo program ya institutional land imeweza kuprotectiwa. Bwana DCC pamoja na timu yako, komanda wa polisi ambao yuko hapa, tumeshukuru zaidi. Na tunataka kuhakikisha hiyo ardhi imefungwa kwa kuhakikisha wakati ambao tunaweza kupata rasilimali ya kuiendelesha. Tunataka kuhakikisha hakuna shida hiyo ardhi. Tuko na ardhi ya kutosha. Tuko na ardhi ya kutosha katika Mandera na itatosha watu wote. Nataka tu hiyo plani kitoka tuweze kuhudumia wale raia ambao wanasema ama kudai hawana ardhi. Wengine wao ni watu wa kudai, si watu ambao wana ardhi pale, lakini wanajidai. Wengine ni watu hawajazuiwa hapo mbeleni, wameweza kwenda kuishi pale temporarily. Na sisi tunataka kusema raia watapata huduma ya kupewa ardhi, lakini ardhi iliyotengewa institutions, it's not subject to discussion. And